Kombe la dunia la vilabu 2025 linaendelea kushika kasi nchini Marekani likiwa limeweka rekodi mpya ya kuvutia mamilioni ya mashabiki duniani kote. Tofauti na matoleo yaliyopita, mashindano haya yaliyopanuliwa yalileta sura mpya kabisa kwa soka la vilabu, yakijumuisha timu 32 bora kutoka mabara yote na kucheza kwa mfumo wa kombe la dunia la timu za taifa, ikiwa ni hatua makundi na mtoano. Hadi kufikia Julai mosi 2025 tumeshuhudia michezo mikali na tayari tuko katika hatua ya robo finali, huku miamba kadhaa wakiondoshwa mapema kabisa. Enzi mpya ya ushindani. Uamuzi wa FIFA wa kupanua kombe la dunia la vilabu umethibitika kuwa na wakimapinduzi kutokana na mashindano madogo ya vilabu 7 hadi kuwa na tamasha kubwa la vilabu 32 linalofanyika kila baada ya miaka 4. Mabadiliko haya yameongeza hadhi, ushindani na mvuto wa kibiashara. Mashabiki wamefurahia michezo mingi zaidi. Hatua ya makundi ilionyesha wazi kuwa hakuna timu ndogo katika kombe la dunia la vilabu. Baadhi ya matokeo yalikuwa ya kushtua yakitoa picha halisi ya ushindani mkubwa uliopo. Kwa mfano, kundi A, Inter Miami ya Marekani, licha ya kuwa na Lionel Messi, walazimika kupambana vikali na kufuzu kama wa pili nyuma ya Palmeiras. Hii ilionyesha kuwa hata uwepo wa nyota wakubwa hauhakikishi urahisi wa kusonga mbele. Hatua 16 bora ilianza Juni 28, ilikuwa kiini cha drama na maajabu. Timu zilikabiliana ana kwa ana katika mchezo ya kufa na kupona, na baadhi ya matokeo yaliacha wengi midomo wazi. Kutoka Manchester City, huu ndio ulikuwa mshtuko mkubwa zaidi wa mashindano. Al Hilal kutoka Saudi Arabia wakiwa na azma na mbinu safi walitoa Manchester City mabingwa watetezi wa Ulaya, na timu ilionekana kuwa tishio kubwa. Matokeo haya yalionyesha kuwa ubora wa soka unazidi kusambaa duniani na kwamba vilabu vya Asia vinaweza kuwika dhidi ya vigogo wa Ulaya. Palmeiras na Botafogo, vilabu viwili vikubwa kutoka Brazil, vilikutana katika mchezo mkali ambao ulilazimika kwenda hadi muda wa ziada kabla ya Palmeiras kuibuka na ushindi mwembamba wa goli 1-0. Timu kama Bayern Munich, Chelsea, Paris Saint-Germain zilionyesha ubora wao kwa shinda wapinzani wao, ingawa baadhi kama Chelsea walihitaji muda wa ziada dhidi ya Benfica. Fluminense nao walionyesha makuchao kwa toa Inter Milan. Kazi bado ni ngumu. Kufikia Julai mosi 2025, kombe la dunia la vilabu limeingia hatua ya robo finali ambapo timu 8 bora zinachuana vikali. Timu zilizofuzu pamoja na Palmeiras Brazil, Chelsea ya Uingereza, Paris Saint-Germain ya Ufaransa, FC Bayern Munich Ujerumani, Fluminense Brazil, Al Hilal Saudi Arabia, Borussia Dortmund. Kombe la dunia la vilabu 2025 limekwisha weka historia, na kila mchezo unaofuata unahakikisha burudani na msisimko wa hali ya juu kwa mashabiki wa soka kote duniani. Je, ni nani atatua taji hili la kihistoria? Tusubiri na kuona. Langu jina ni Gerald Wenga, Facebook, Instagram na TikTok napatikana kwa jina la Gerald Wenga. Hii ni Wajanja Media.